Vipi mtazamaji, basi karibu tena. Orange Democratic Movement politician dies. Hakuna mazishi ambayo Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition, aliweza kuyahudhuria pale katika akaunti moja. Kinara huyu wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition, bwana Raila Amolo Odinga, ndiye ambaye ameweza kuconfirm habari hii. Akumbuka ni siku fulani tumeweza kumpoteza a famous Maradona aliyeweza kuvunja rekodi ya Kipchoge Eliud, bwana Kelvin Kiptum, ambapo Raila Odinga aliweza kuchukua bold step na kuzungumza akisema kuwa it's high time that the government of Kenya should provide Kenyan champions with security so that they can maintain their well-being. Kumbuka ni baada ya tetezi na taarifa kuweza kuibuka zikisemekana kwamba huenda bwana huyu Kelvin Kiptum aliweza kuuawa, kwa sababu siku chache kabla ya kifo chake kuna watu waliofika kwao kuweza kuulizia his privacy ama personal information. Subscribe kwa sasa utazidi kupokea taarifa zetu zote siku ya leo.